Shubash. Hadithi njoo. Story hii tutaisikia leo, kesho kutwa, Mtondo na pia Mtondo Go. Welcome to Obash TV, and this is yet another episode of Kings and Queens of the Screens. Yeah, this is one of the number one rising podcasts so far in 254 and East Africa. Yeah, man. Take 1 second to subscribe to my channel, like, share, and let's make this TV something big. Au namna gani? Thank you so much for the effort so far. Thanks to Nellyvon Africa Limited for the sponsoring all through from day one, the first video up to the 53rd sahi. Tunashukuru sana. And today my guest is not someone to introduce. He's a household name. Papa Gallo. Waza. Yeah, man. Karibu maze. Shukran sana maze. Paroti Vunulu. Kamera yake ndio ile pale. Ile ni kamera yako ile. Ndio ile. Maze. Uko fiti maze? Kwa hapa. Niko poa. Karibu sana. Nimeshukuru sana. Yeah, man. Thank you for finding time to come visit us at Obash TV. Maze, mimi nashukuru sana maze. Like unajua Obash tumekuwa tukiongea hii mambo. Yeah. Alafu leo sasa Saja amesema cheki. Leo ndio ile siku. Yeah. Wacha tuboronje na wase, wacha tubonge na wase. At least tubonge pia na wewe, unajua mambo. Kweli. So Vunulu. Karibu sana. Shukran maze. Uko na jina mingi, Vunulu, Paroti, Papa Gallo, sauti ya Warasta, voice killer, Luchembe. Luchembe imewashika huko Western. Sama hoho ndani kwa ndani. So unajua Luchembe inamaanisha nini? Yaani ile chalini wembe. Wembe. So Vunulu ndo najua inamaanisha something sweet. Vunulu pia inamaanisha utamu. Kwa Kilunje. Yaani unajua sasa kwanza unajua vile Waluhya hupendanga isukuti ama kuku. Yaani ile utamu tu yani ya Vunulu kabisa ndio mimi, but majina ni kibao. Wewe umesema umetambua Vunulu? Vunulu naitambua deadly. Asante. Wengine wananiita Papa Gallo. Unajua hiyo Papa Gallo pia ilikamkidesign yake tu. Unajua nilikuwa nafikiria Papa Gallo maybe kuna watu wa madem wengi ama Papa Gallo manini. Niko na watu wa madem wengi azi. Yaani Papa Gallo ni ilianza time unajua ile moment ukipata mkidi the first time. So yani wewe ni papa. Papa Gallo inakaa mna responsibility. Siko mbali sana papa. Uko mbali sana. Uko mbali sana. Alafu sasa Paroti ndio ilianzia high school. Lakini sasa before iko Paroti nikiingia form 1 walikuwa wananitanga Kasuku. Ilikuwa inanikatia yani msana nitaka Kasuku, namwambia ejo bro wewe kwanza after daro wewe na kuingia mapita na wewe. So ilikuwa ni jina ulikuwa unanibully nayo, but sasa form 1 nilikuwa najaribu kuikataa. But sasa ukipata mpaka moja na kama nasema you parrot, you just a parrot. Ama ulikuwa unaboronja sana. Sikuwa nakosa noise makers list. Bro sasa mimi wale jo nilikonga jo yani ule msetu unajulikana sikosi kwa ngori. Yani hata ile siku nikikosekana kwa ngori unauliza ni nini mbaya. Mse yako hayuko sana. Are you sure? Parrot was not there. Kuna hizo moment. No. Cheki. Uko kwa demand deadly. Shika kairo inafanya na lose focus. Thank you. Sorry for that man. Inakubalika. Oflet naona uko busy bana. Out to place moja uko busy. Apart from music, mbona pia you are doing some charity and actually politics. So before tufike huko kwa politics, najua mambo ya politics na kuanga moto sana. Tuongele muziki. I've seen you have been performing almost every weekend. Muziki nakupelekaje so far? Muziki inanipeleka fiti by the way. Muziki mikoza na appreciating sana cause unajua through music place yenye nilikuwa nisinge visualize ama kuimagine ningekuwa place yenye niko. Na si feel ati hata nimefika bado.
but nikiangalia tu yani ile life nimepitia na vile mziki imeniokolea kuwork na all the biggest artists nishai dream kuwork nao. Yeah. Nimefanya nao especially Waniso wamefanya shughuli kwa street. Zile ngoma nishaitamani kufanya. Kama ni number one song ni Club Banger nishaifanya. Kama ni ngoma ya street yenye imekubalika nishaidu. Kama ni kusifu Mungu nishaifanya. So na appreciate sana cause music imeni elevate to a certain level ya understanding yenye hata through music unapata kuna hiyo charity. Kuna maji? Kuna hiyo charity zenye nafanya na zina come through music. Politics ni music because ukienda mahali mna perform unapata fandem anakuuliza lakini jo Paroti jo kumekauka deadly na unajua kumekauka juu gava haifanyi mboka. Gava inaumiza mayouth man. Hii soda utawekea kwa kikombe ama utakunywa? Anza siti tu kwa kikombe unajua sasa jo atufai pia kwa piga promotion. A negative nataka tu kwanza kwanza sugar levels zipande fiti. So yeah ni hivyo. Mziki imekuwa hiyo tu design. And then pia nime-interact. I don't think kuna place yenye sija perform Kanairo, Kenya sorry. Na I don't think kuna all the 42 counties na I don't think kuna university sija perform. Na kama ziko ni kama haziwezi pita 5 cause mimi nimerepresent kila kampu. Sijaisoma nikafika level ya kwenda uni, lakini mziki yangu imeniingiza university kuperform. Mziki yangu imeniingiza State House kuperform. Okay, si time ya Kasongo of course. Time ya president alikuwa na make sense hiyo time. So na pia nimepata kuinteract, nimeperform kwa yani na meet so many people who are new to me and they are good people. They show you ways of their life. Yani it's very motivating. So music, thanks to music, I'm here and I'll always appreciate God for that. Siku zote. Shukran. Kuna hii phrase wanasemanga talent can make you inaendanga hiyo phrase. Talent can make you meet great people, leaders than maybe education or career things. Can you surface to that? I totally agree to that because you see, talent is a gift from God. Ni God anakupatia hiyo gift. Ni God anakupatia ability. Education is fine, it's good for the humanities, ndio. But also, see God ali create education. Yani education imefanya mpaka tukajua kuna vitu zinaitwa corruption. You see, yani so many things zenye zina lead to education. Sisemi ati education ni mbaya. But you know, talent, God amepatia everybody, each and everyone, a special gift. Na tukiconnect tuna nature tuulize Saja ni gift gani, trust me utapata all the answers. It's just that yani unajua our way of life sisi kama Afrika tulikuja tukapewa mindset ingine tofauti sana. So we forgot our ancestors. We forgot our ancestral roots. But it is through that connection with this with God inakupatia that spiritual feeling ya kujua kwa hii dunia nafaa connect na mti. Nikiamka asubuhi kumbe nafaa kuingia ocean hata ni miguu barefoot. Labda hiyo ndio nafaa, you are connecting with nature. Unajua kila time tunadunga manyonginyo, tunadunga maviatu na tuwezi jua. Mbona tu connect na Saja because it's an ecosystem. But mimi I appreciate music inipeleka spaces, so I totally agree with you that talent will take you places. True. Do you how can I put it? For most people nimekaa nao hapa hivi wanasema kuna venye music is sustaining them but hakupatii ile direct information ama ile vile unaweza explainia a layman una get stories za
oh sijui my endorsements Yeah. lakini kumwambia nitajie endorsement moja and you get it's like being fake. Yeah. Ni poa at least mtu akue open niambie una make aje do na music because I believe and I know. Hata juzi nimekuwa hapa na boy anaitwa Reddy Matere, sijui kama unamjua huyu boy alikuwa kwa Ubina. Unajua kwa boys? So alikuwa amesema alikuwa ameambiwa alikuwa amekaa hapo akisema ni homeless, alafu auntie yake akatokezea kwa live. Check your story ilitend sana. So Okay. But the boy is anajiskuma. He's doing also music. Yeah? So such people wanaweza taka kujua from you. Or from people like you enyewe naenda pale nadma ya Vunuru, nadma ya Khaligraph Jones, nadma ya King Kaka. But how am I arriving there? Yani mi naweza sema consistency inaweza kufikisha hapo, and then siwezi sema ati watu hawapendi kuonyesha, huwezi kuonyesha kila mse ujanja wako 100%, but unaweza mpatia up to 60% information or anything yana need kujua mbona hii mziki ama inamletea ngaje tu, because unajua sasa hiyo music it's supposed to, first of all you must do music that unapenda. You see, it must, lazima ikuwe inakumekia sense, alafu ikulete do, si ati unafanya mziki ndio umake do. I think hapo ndio sana go wrong. Inafaa hiyo music ikulete do. Yani okay, mimi nilikam nika vibe na ingoma na nika feel hivi ndio inafaa kutoka, but through that so and so akapenda, nikaitwa shows, nikapewa deals, nikastreamiwa, publishing yangu ikakuwa top. So music na hiyo depth yote na feel like mse anafaa ku understand the consistency and the level of discipline inahitaji ndio akwe pale. Because if you don't, it's like any other business. Ule mama akiamka pale hivyo asubuhi akienda Gikosh kuchukua nyanya kitunguu, anamka 5 am akijua acha niende nichukue manyanya, ndio nikishachukua hizi nyanya ndakuja niuze, kama zangu zitakuwa fresh ndapata wase wengi, na nikikuwa consistent hivi enough itanijengea brands, watu wengi wenye wanaweza believe in me. So even music must be the same thing. Lazima ikuwe na discipline ya studio, lazima ikuwe na discipline ya kama ni shows, kama ni kushow up, lazima ikuwe na that kind of discipline ndio ukue at that top level, and it's a learning curve. Hata wase wengi at the top level they still learning, because hakunanga mse anaweza sema, especially Kenya, you can just look at a few artists who are wenye wana push in so hard working level. Yeah, so hivyo tu ndio naweza sema about consistency. Wasanii wengi wakianzaga wakwangi na do. For you to be consistent inamaanisha ulikuwa una visit studio true kila saa, kila time, na ukivisit studio producer huwezi enda umpe story, huwezi enda kumpigia riba juu unajua niokolee nini juu pia at the end of how was it for you? Was it tough? Ama maybe waswali come through familia nini me starting over was ilikuwa tough. Siwezi sema ilikuwa tough, but I started in high school, naona like by form 2 I had already known how to write my own lyrics, because nilikuwa inspired na Caliph Records, Ogopa DJ. So when I saw Caliph Records artists wakifanya amazing stuff, mi nikajambia si wanaimba, wana represent mtaa. So hii story yenye wana tell you can just tell a similar story na vibe yako. And then nikiwa high school pia nilikuwa hizo drama ya music and stuff na arts and culture, yani sikuwa nakosa. So ilinipatia ability ya kukuwa na stage presence, because ulikuwa una perform mbele wase. So by the time namaliza high school sasa naingia mziki,
mi kwanza high school nisha record doba. Niko na doba nimerecord nikiwa high school yani. Niko form 2. Sasa mi ni star kwa hiyo shule deadly. Yani function yote kiwa shule aparoti. Huyu tu paroti. So unapata ili nisaidia kupata mafans kuanzia high school. Na zile high school tulikuwa na compete in between. Then by the time sasa nakam ku understand the music in depth, nilikuwa najiuliza okay, paroti, target audience yako unataka kutarget nani first of all? Una feel ngoma zako zinaweza bongesha nani? Nikaanza ku create a certain age group yenye na feel wana identify na mimi kama youthman na language yenye tunaongea. Nikasema siwezi bamba pia mse mwenye ako 80 ama mse ako age fulani, ndio kuna wale but pia kuna wase wako na mindset fulani towards my youth. Mi nilichoose my youth man na ngoma zangu zinakuanga za my youth man. Na feel from hapo the first time nilienda kurecord nilianza huko Grandpa. Haikuwa iwork but sikuwa give up, but doba ililipuka 2019 hapo. Era Gengeton ikianza tu kushika hivi, ndio nikaanza kushika kwa street pia. So ikanipatia ile na ngoma ni aje imebamba wase fulani, so acha nitoe wengine kaa hiyo. Ilikuwa ngoma gani? At that time hiyo collab ilikuwa Nyonya na Dimore na Seska, big up sana, na Kapi official. So hiyo ilishika sana kwa street. Ukienda kila mahali unasikia kila msa anaongelea doba. Hiyo doba ilishika. And then doba pili nikatoa ilikuwa ni Pupupu. Nikafanya na Saru. Pia hiyo sasa ndio doba pia Saru akalipukia hapo pia. Lakini sasa Saja pia akakuja sasa akaniambia cheki paroti hapa mbele ndio nakutengezea. Ndio nikatoa Lewa. So Lewa sasa ilikuwa hit song design, ilishika kote kote. Ikakuwa number 1 song for 2 years. Wejua hiyo ngoma ilikuwa ina top kwa hizo macharts deadly. Na feel for me, na nikatamani nikiwa high school pia nakumbuka nilikuwa natamani, sijui kama unajua doba ujia Matzarongani Z. Matzarongani Z. Mimi nilikuwa natamani ningekuwa na doba ya nganya culture yenye inaweza shika yani kwa street. Wasana sing along. So utapata kama last year tulitoa nganya. Hiyo doba ikashika. Yani hiyo ndio anthem ya manganya wejua kwa street. Na hiyo mimi nasema ngani ability ya kumanifest kitu even ukiwa at a certain age, una visualize, unajambia mimi naweza taka one day nifanye kitu fulani na wase wati. Nataka one day kitu fulani wase wakubali. So mi yangu imekuwa manifestation ya music, na through that manifestation nashukuru Saja sana manze, niko na madoba mingi sana zenye zimetop kama number 1 song. So I feel like kama ni dream yangu ya muziki niko nataka kuachieve ngoma yenye wase wanaweza sikiza, nishaizi achieve, nishai accomplish. Hii stage ingine yenye naenda ni nimeona sasa ishakubalika, si ndio? What else can I do kuzidi kubambase? Cause washa kupatia chance paroti. Now unaweza manuva aje. Na wanda unapata sasa unabambika nikiwa na moves zenye mtu kama BN anapiga juu, unapata anafungua njia. Akienda huko Mayola na kuonyesha kumbe naweza enda huko Mazena nijaze show pale O2 Arena. Kwa hivyo ni possible. So msanii mwingine akicheki hivyo pia atamanuva ingie hivyo. Aingia kote hizo maganji mafande mwa kujua mpige support. So hata hivyo ndio mimi na visualize sasa, cause nishaona isha work. So muziki inafaa kuipackage in a certain way. Speak a language of the freedom of the people who are there in the Europe world. Asa abroad mazejo. Wakuje maze pia wafanye tusikie popo. Tumesema hapo nyuma. Ukianza kuimba you choose music that you love. Yeah man. Now, watu wengine wanasemanga ama most artists wanasemanga unafaa uimbe kenye na bamba wase, si kenye wewe inakubamba. Because au ndo na consume. I don't know. Fair enough. Unaweza kuwa na feel. Ama unaweza kuwa tu you. I can choose to look at it. If they want to follow or not. Naweza iangalia na angle mbili. Angle ya kwanza ni mimi na feel kwanza
before nikubambe lazima nijibambe. Kweli. Yani ndio unasikianga love yourself. Alafu sasa ndio nikubambe as you love your neighbor. Unaona yani iko imeanza kwanza na self. Because if you love yourself, inamaanisha you are able to see greatness in you. You are able to see how much potential tuko na. Unajua si human beings tuko na potential bigi sana mtu wangu. So tunahitaji kudiscover potential yetu. Na kitu ya maana ni love yourself. Mi kabla nikubambe ndajiambia okay, Paroti, ikitu inakubamba, ikinibamba ndakuwa na belief ya itakubamba. Ndio nikushow chekisa mtu wangu, sikia hii. Yani na feel lazima kwanza iko imebamba, but can I communicate the language of the people? Yes, because those people wako pale hivyo wanataka kusikia ni nini else unaweza leta yenye inaweza nibamba. So acha nikupatie benefit of a doubt. So me, I will look at it that way. And aiangalia hivyo, I swear. What is your biggest fear? Generally. Your biggest fear. Okay. I don't know if I think much of it, but biggest fear yangu ni kufail. Ni kufail, yani, because you are a parent, eh? Are you a parent? Mi ni parent, but so kufail in what? Music, family, relationship with friends. Naweza sema kufail in everything I believe in, whether it's family. Kama parent sizitaka kufail, ku take responsibilities of a family. And then I will also singetaka kufail kwa kitu na believe in terms of music, because hii mziki nikifail ku believe in it, haitani sustain, but nikiaminia itani reward. Na pia naogopa kufail connection yangu na God, because na feel mimi kama as a human being, like you must have a spiritual connection with God. So kama una fail ku communicate na God, it means uko in a very awkward position. And then unajua watu wengi God wao ni do. So if your God is money, then you are very poor to me, because mimi na believe lazima ukuwe na connection ya God. Usifail kujua kuongea na God, usifail kukuwa na saja kando yako. But even most of all, don't also fail usifail kukosa kuaminia shughuli yako. And kama wewe ni mzazi, usifail responsibilities na majukumu kama mzazi. Yeah. Sure. So my biggest fear is failing. Wow. That's powerful, man. You know what's my biggest fear? When I spend my last coin in the pocket, what will happen next? Sema niko na tao. Sasa ndio itao ikiisha, itakuwa aje? Nakupata. That's my biggest fear. Nakupata, especially in short, my biggest fear is poverty. Yeah. Yeah, man. My biggest fear is poverty. Fair enough. Because I've been through that shit. It's not beautiful. I totally agree with you, man. It's not. And poverty ni enemy. Poverty, yani, it's a mindset. Ni enemy, yani, amecreative. Is it a mindset or a situation or both? Okay, it's a situation na ni mindset pia. As in any poverty na entail a lot of description. So hiyo mindset pia ni one of it, because unajua pia kuna wase wenye anaweza kuwa God anamuelevate kidogo kwa ile level fulani yako bataoni. Yeah. Wacha nikupatie tu example. Unaona huyu mseni, wacha nitumie wacha nitumie watu wetu wenye tunapenda sana, mauchi, si ndio? Anaendanga mboka. Salo yao sana sana inakuanga 11k 10k hata 7,000. Yeah. Si ndio?
umse anaishi acha tuseme Mathare ama namba 8, lakini imagine ako kwa keja single labda na ako na watoi 4 ama 5, na salo yake ni 7,000, na ako na wife, na anasomesha, na kuna food anabai, unaelewa, anahitaji kukula. Watoi wanahitaji mavazi, wanahitaji kwenda shule, na watoi wanahitaji kuinteract tu, kuvaa everything. So the thing is God ako able kumwonyesha hata na hiyo 7,000 watoi wako watasoma, watoi wako watakula, watoi wako wataishi, utalipa nyumba na utavaa na utapata fare kuendanga mboka. Hiyo ni power ya God. True. So naweza sema kuna hiyo mindset yenye msana anaweza kuwa comfortable kwa hiyo environment, but akikosa kuangalia na that day vile anaweza toka kwa hiyo situation, inaweza muaffect forever. So that's why nimetumia mindset as an example, but you really have a point pia ukisema situation, you know, because kuna hiyo situation na kupata manze ndio hii manze niko bila, uko bila una na sasa jo kaa una alafu labda wewe ni mse unaishika Nairo na una date unacheki na una date alafu huna ana, unajua vile pressure ka Nairo ni so big, especially kwa yani unaweza pata labda wewe kama uko na mtu wako na mtu wako ako motivated na lifestyle ya kimtandao nini, uko na fear kugongewa, yani ni mindset, ni situation, situation imekweka hapo ama situation sasa ni kubaya, lakini kama una ufai kudate hiyo ni wrong mentality. Juu cheki unajua kwa nini usini judge vibaya, because hata ukiangalia kwa Bible man ni provider, security, women ni helper. Unajua wezi kuja kuhelp kitu bado haija, ndio mti idunde, inamaanisha ilikuwa imesimama ndio ukaenda kuisaidia. So mi nitakushoaje maiji hapo ndio sasa issue iko, because hii kwanza hii Bible unaiongelea siko ubaya, unajua Kristo watanipiga mawe, mi ni Mkristo pia, but I just believe in the higher power of the Almighty. Hizi zingine zote walai naonanga ni drama, siko ubaya. Cheki, ukiangalia hii Bible wasa walileta huku ni mamishonary, sindio, walikuwa na visit during the time. Sisi tulikuwa ma ancestors wetu, tulikuwa najua kuconnect na God, hadi tulikuwa tunaweza jua kuvuta mvua, tuna connect na Sajana anatusikiza. Before endelee kidogo, inakuanga ukweli Western, ukienda kuzika mtu alafu mvua itake kunyesha, kwa sababu ni zasimamisha mvua kwanza, mazisha alafu ndio mvua iendelee. In real time inafanyika. I swear, mi nimewitness. Unapata mvua inataka kuanguka deadly, wazae wanabonga bonga hapo hivyo mambo 2-3 kidogo, mvua imekataa, alafu ikimaliza tu hivi ati mmemaliza shagla, ile mvua inamwagika pale hivyo bro. Ni ninaomba fikia ni El Nino. Alikuwa anasema ati Bible, story ya Bible. Okay, like unajua sisi tuko I'm not against the Bible, ni ile tu yani na feel it's a very beautiful storybook. It's a beautiful storybook, yani yenye ni interesting tu, and kuna wase wana believe, ukiangalia Wachinku they don't use the Bible, sindio? Ukiangalia Wahindi hawatumiangi Bible. Si ni human beings bado, na so many cultures zenye hazitumiangi Bible, but sisi wa Afrika unajua tulikoloniziwa pia na Bible. Si tuliletewa tukaambiwa kuna msee anaitwa God, kuna msee anaitwa, sikatai kulikuwa na Jesus, but pia tupatie tuambie pia kuhusu ancestors wetu,
mbona hakuna stories about our ancestors? Unajua vile unaongea, kuna jamaa anaitwa Lambert Olike. Tulikaa naye hapa. Alafu kuna boys pia anaitwa Revival. Yeah. Revival Kenya. I know Revival. That's my good friend. And you guys, I think mko na same ni believe ama ni nini. Because Revival aliniambia hata Jesus hakuwa na exist. Ati ukienda India there are 11 versions of story ya Jesus. Na huko ni India. Ukienda China kuna story kama hiyo ya Jesus huko kwao. There was someone that always was born and came and did what? Liberated the people. I mean, it's ina make sense because lisemwalo lipo. So we must ask these questions. If we don't ask them, who will? Unaona, so lazima tuulize mbona. Ndio iko hatukatai, and wasa wame believe in it. Yes, it's good, well and good. But all I'm saying is lazima uko na that eye. You must ask yourself why. Unaona, lazima ulize mbona. Ikitu iko hivi na hivi na haiko hivi. Mbona hiyo Bible inatuongelesha life ya Jesus akizaliwa, but from in between akizaliwa to after 12 years ndo tunasikia story yake. Na niaje hiyo Bible pia imetuficha Jesus kwani alikuwa anasafisha kuni. Na inasemekana alikuwa na watoi. Watoi wangapi? Watoi 8. So niaje hiyo Bible pia inatuficha hiyo. Unajua kuna some other Bibles zenye chapter verses. Ni kweli Jesus alikuwa na wakidi. Na Jesus ukipay attention hakuwa anaendanga kupreach kwa church ama kwa temple. Alikuwa anaendanga place ya jaba. Anaenda place kuna mapoko. Anaenda place kuna warasta wametulia hivi ndio anawapatia wisdom ya God. Hakuwa anaenda place at church. In fact alikuwa anaenda church anapata sadaka, pastor anaitisha sadaka, anavuruga hiyo church mbaya. Hizo matemple. So story ya Jesus ni hiyo real time. Na mbona wasemi? Because okay, tunajua pia Mary Magdalene alikuwa mtu wake. Mimi sijui hiyo. We acha wewe basi somangi Biblia. Alikuwa mtu wake. Sio alipatana tu naye kwa akamsaidia kuchota maji, akampea maji akiwa na kiu. Alikuwa na kiu. Alimsaidia maji akiwa na kiu. Unaona vile maji ya kukunywa? Nipe maji ninywe. Maji ya uzima. Yesu akasema. Nimeyapata. Mimi unanielewa, una overthink wewe. Si overthink. Na kushow reality of the matter. Uni mse alikuwa bado na feelings as a human being. Kusafisha kuni si wrong. Unajua mtu anaweza fikiria ni wrong tukisema. Kwani unafikiria Jesus haezi mbao? Si ana mbao. Sasa si maybe vile anasemanga ni God. Maybe si anaweza i-control. Ai wewe. Kwani that part of his mind ndio ujue God ni true. Ni mreal. Alijua hao human beings wanafaa kusikia poa. Unaona? Akasema lazima kuwe na mzimbiting na kuwe na riambes. Lazima kuwe na kinywero, uya kuwe na bojo. Ati kuwe na nasema tu kweli because hizi ni real things zenye we don't like talking about, but lazima tuambie ni kweli. Si crime ati Jesus hakuwa anasikia poa. Alikuwa anasikia fiti. Si Abraham alikuwa na Sara. Kwani Jesus mbona yasikuwe na Mary Magdalene? Story ni surprise. Itasumbua. Wewe ulianza kujuaje hizo story? At what age ama at what point? Ama nani alikuja akakuchanua? Kuna hii version ya Bible yenye wase tunaitumia sahi. But before hii version ya Bible kuna zile reels zenye unasikianga kuna verses zilipotea. Zilitolewa intentional. Naomba nimekuambia example, angalia life ya Jesus, wanaongelea wamepata na Mary na Joseph. Alafu Bible inatry kukuficha, inakuonyesha ati Mary alipata mimba kimiujiza. Unaelewa? Na Joseph ni mtu wake. Kwani Joseph wa ambao nini? Ama mbona hakujam? Exactly. Haya. Ikakuja tukaendelea ukasikia ati Jesus at a certain age atumuongelei mpaka akiwa 12 years akianza carpentry and stuff. In between zile Bible za kitambo zitakwambia Jesus at a certain age pia alikuwa radical.
alikuwa amediscover ako pia na magic fulani zenye zingehat wase before akuwe adevelop akili ya you know, as a teenage boy. So kuna those bibles zenye zinatalk about that. Kuna bibles zinakwambia Jesus alikuanga mtu anapenda ma empress deadly. No wonder angepata ule mdenge anataka kustoniwa, akasema kama unajua hujaikosea, be the first one to cast the stone. So ukiona anafanya kitu usinijudge. Exactly. Maybe pia unafanyanga chini ya maji. Exactly. So you must dig deeper, but kuna some version of the Bible zenye they talk about it. Just google tu, after hapo utanishow. Alafu na kuna hii Bible yenye watu wana believe in, so nimekupea mtihani. Hiyo ni assignment. Back to music. Okay. Do you produce your own music? Yes, I produce my own music. Okay, I'm not a perfect producer, but I am a mini producer too, in terms of neza create, neza identify a certain sound na nifili neza work for me. So yeah. The reason nimekuuliza hiyo swali, kuna interview niliwatch. Kuna interview niliwatch yako sometime back, hata I think last year kwa hivyo. And you're saying that anytime mkidungoma, hata mkiwa na kina nani naitwa nani mepiga nao Lewa, Kabagazi na One Boy, Meja. Kina Meja, unasemanga after umesha tengeneza beat nini, kuna venye wewe una marinate ndio ikuwe final sasa itolewe. Ndio nimekuuliza kama wewe ni producer. So project kama hiyo Juma mention ni unaona, mimi sasa ni executive producer of the song, because idea ni mimi nimekam na hiyo idea. But sasa na feel Kabagazi pia anaweza ua, Meja pia anaweza ua, One Boy pia anaweza ua, acha pia nimlete vibe yake kweli. And lazima iko ni kuna zile ngoma hata labda naweza shuka hivi stairs na nisikia idea fulani, na nikitoka niende studio nimedinao na ikuwe true. Na kuna zile doba zenye unapewa beat hivi na unasikia inaweza bonga design fulani. So naweza sema most of the time mimi ideas zangu ni mimi mwenyewe. As I produce them from the back of my mind mpaka to the final product. Even though nitahitaji help from different people, nikazie doba mixing, nisuke beat design hivyo, but the idea ndio gold. Kuna album ulikuwa una launch, how was the experience? Uli launch? The only time nishaitoa not even an album, sijatoa album, niko nimetoa EP. Ilikuwa EP? So EP recently too? Recently sijatoa EP, but I'm planning to, because nimekuwa nimework a couple of projects. So ile EP yenye nilitoa ilikuwanga ni deal nilikuwa nimefanya na company fulani inaitwa Boomplay. So they just approached me wakaniambia ni aje tunataka utupatie an exclusive, nikawafanya EP exclusive. So that's why inakuanga hata kwa platform yao peke yake. People watu wananiulizanga niaje Paroti hii ni atuioni kwa platform zingine, but for me ilikuwa ni exclusively deal yenye tu nilikuwa nimefanya na Boomplay at the time. Yeah. Wow. Unapiga mziki, doing a very good job. I appreciate. Unatu entertain, unatu motivate. Yeah. Ilikuwa kuwaje bana ukaingia siasa? Na naona hujaingia tu kama msanii. Umeingia mpaka na chama. Bana jo. Sasa unajua, by the way, hata sijuangi nilijipataje kwa siasa, lakini hata niseme Kasongo amenichokesha sana, ikana irony nikitembea hivi left right and center. Najiambia tu manze, niliona hiyo chungu vile ulisema ati time president alikuwa na make sense. Niliona hiyo chungu ya Kasongo hiyo time. I feel Kenya can go far if we have a good president. There's so many things, so many policies zenye mayouth wakipatiwa, they can work for them. For instance,
kama TikTok is a very big platform yenye kila msa ako TikTok, si ndio? Kuna creators wengi TikTok. How is it that gava mpaka sahi haija monetize platform kama TikTok? Na Rwanda country hata president ni dictator lakini ina monetize TikTok. Alafu nakama unasuka hapa na nao kuna watu kidogo, revenue ni kidogo, GDP yao ni kidogo. And then kuna sisi hapa hivi ati tunamonetize tu Facebook peke yake na YouTube. You ask yourself, kwani hii ni leadership inakaje? Msesi visionary. Hii ni kitu yenye akifanya itasaidia watu wengi but haoni. So mi vitu hizo ndo zilifanyanga nikasema aijo ni one time siku zote. Cause lazima tukuwe na soko na new ideas. We must have leaders who believe that Kenya needs a change. We can be a better country. Tuko na a lot of resources manze. But we don't utilize them. Alafu corruption is a big issue. In affect each and every day life. Kila kitu. Yani corruption. Imagine mse moja ameiba 10 billion brother. 10 billion inajenga hospitali 10 na shule 20 na hiyo imecreate employment kwa wase wengi, cancer center. So mbona mse aibe 10 billion pekee mtu mmoja? That's why nakwanga very aggressive in matters politics, na mi sifichangi stand yangu. Najua watu wakasongo wamekuwa kini approach hapa na pale jo, kinembeniaje brother wekuja ipande yetu. Lakini sasa mimi jo niko pande ya Sifuna. Na nijua I believe in the policies. Mimi ndo Sifuna. Na na believe na policies zenye umse hata ananga corruption cases. Na believe na leaders kama Babu Owino, cause naona Babu kwa sababu umse ametengeneza mambo. Anasikiza ma youth man. Ule msata anaweza kupigia tenje kuulize paroti rada ni which. Unaendelea aje pale mtaani? Mtaka unasemaje? Na warasta wako aje? Sijaona leader kao huyo mimi. So na imagine sasa mtu kama Babu ni president, ama mtu kama Sifuna ni president, inamaanisha umse atakuwa direct access na mayouth man. Anaelewa shida za mayouth. Sasa mzae tu fulani mwenye alikuwa era Kanu kwanza hiyo time mpaka sai hao leaders bado wako. Tushaipata change lini? Hiyo tu ndio concern yangu na siasa. Unadhani anaweza enda? Si ati anaweza ataenda. Mbona uko confident hivyo? Hakuna, kwa ground imemkataa. Ground imemkataa bro. Huwezi kataliwa ground. Umekataliwa Central, umekataliwa Western, yani euphoria Western side tu ni Sifuna. Umekataliwa mpaka mtaa kwako. Unaelewa? Yani ukipata msemba kama mtaa yako ikudai, aweje umechoma deadly. Alafu ma youth man wamechangamka than ever before. People know about politics now, especially youth. Wanajua more about politics now more than ever. So trust you me, next year they're gonna show up, they're gonna vote, they're gonna remove Kasongo from the top seat, and we're gonna have new leaders. We're gonna have new leadership. We're gonna celebrate the victory of Sifuna. Itasumbua sana jo. Tusiposumbua nani atasumbua? Oh my goodness, I like that confidence. Wait, sasa nikuulize. Yeah, man. I'm just trying to anticipate. Uamke kesho. Upate ya Kasongo ndiye ameshinda kura. What will go through your mind? Atatuambia ameshindaje. Si anawaambia si IEBC ndio inatangaza. Hiyo IEBC itatuambia umsa ameshindaje kura. Like tell us, explain to us. Ameshinda aje kura. Juu kama umeshinda genuinely na inaonekana well and good, we gonna celebrate you. Na tutaamua juu acha tena tuteswe tena miaka ta. Na kama umeshinda na ieleweki vile umeshinda. Inafika mahali inakuwa blah. You must tell us how. Umeshindaje. The line must be straight. Exactly. So I'm confident that he will not win. I'm confident that he's a one-term president. But I can concur. Life has been tough of late. With the same budget that we used to live happily. Yeah, man.
the same budget you can't live with it even half a month happily. Ati- Even not even happily, survive. You can't survive. Ati kuna period nilikuwa nalipanga NHIF 500. Right now according to your salary unachukua a whole 10% bro kutoka kwa salary yako kimangoto. Sasa Unajua msana ingia ule ndio nikana kusho chakiga njako kwanza jo brother, shukran sana kwanza jo, acha nichukue cha lazima niweke kwa pori. Alafu ukiangalia mse hiyo sha haifanyi mboka, haifanyi job. Sasa ikuwa msik kama kuwa na mse closer mwenye unaishi karibu na yama relative wako kwa msik mwende osi, ndio unajua manze umse ananibia ganji yangu hivi kila month na haifanyi mboka. True. Unaona, so things like those ndio zinafanya tuone hapana. If kuna hizi stories za affordable housing, ndio uko Mayolo manze, affordable housing hata ni gava inakubembelezea Obash niaje manze, una keja kuja ukae kwa ikeja manze, unajua sasa jo wewe ni raia unalipanga tax na kwa hii harakati tutakuwekea gas utakuwa unateseka, sijui ati gas imeisha. Sisi kama gava, hiyo ni mambo zetu. In fact kila mwezi tutakuwa tunakuchunia kichele, unabaike Roma, unapata gava huko inakufinyia doza mwezi kila mwezi unapigwa ataka ni chweza hiyo imekoleka kubai food. True. Unapata jo unaambiwa in fact hiyo area yako lazima tutakutamakia barabara, lazima ikuwe barabara ni safi. So hapa Kenya mbona ifanyiki hivyo? Yani system ina work. Exactly. So system must work. They should work. And at this time in century we need leaders who are visionary, leaders who can make the systems work, leaders who believe that we need a better country, a better future for our children. At the end of the day, unajua watu wetu wanataka mkutuliza, lakini paroti penye mlikuwa mnaibiwa mkiwa wapi nyinyi? Mnasanywa tu, yani barabara inakaaje? Ameenda shule nini maji. So we should also, lazima tuangalie wakidi wetu in future. Rada ni witch hapo mbele. Kweli. Sasa kuna hii phrase yenye Kasongo anatumianga, anasema mimi niko na agenda na nimefanya hii. Nyinyi hamna agenda, kuna kitu mmefanya. Agenda yenu ni mimi. Kila Ruto. Do you concur with that? Ama we don't want to know. Bora ametoka. Hizo zingine tutajua kesi baadaye. Sasa yeye anafaa ajue agenda yetu ni aishie Sugoi. Hizo zingine tutasort. Hizo zingine ati sijui mambo ashaenda tutafanyaje? Hiyo tutasort. Lakini agenda kwanza tu ni cheki ni aje brother. Unaona ile barabara umetengeneza Rironi, kutoka Rironi mpaka uko whatever Mau Summit, yote inakupeleka Sugoi, si ndio? Teke jo, chukua moti uingiange Rosafi. Wacha sasa sisi tutengeneze mambo weka mtaani ucheki. In fact uko Sugoi tunaona pia muoneshe shable inafanya kazi. Namwambia cheki uko Sugoi na kapia kufika itakuwa ngumu juu by the time unafika Nax wacha kwanza tukuitima mbango wa kuingize pale kamiti wakuulize ni aje mazee ume plan the resources of the country. Tasumbua sana. Sifuna alikuwa anasema yeye mwenyewe haja decide bado. Watu ndio wanamwambia asimame, and he was afraid anaweza simama alafu afike mbele angalie nyuma apate hakuna raia. Umepatana na yeye mara kadhaa kwa hizo matrip nini. Yeye mwenyewe amekubali. The beauty about electric nimelan sana na Sifuna ni he listens. Si mse amefosiwa kuwekwa hapo, ni mse kwanza anauliza jo hii ground kwanza inanikubali kabla ABCD imetii. Nyi mnasemaje kwanza? Nikienda pale hivyo nyuma nijipige kifua niseme sawa nataka urezo, alafu ikifika hiyo day siwaoni uko nyuma mkimeka mkuvote. So na kitu yenye napenda ni ameamua kwanza cha apige lap, aingie pale Western abonge na waraia,
aingie Ukambani, aingie Kajiado, aingie Narok, Mombasa, asikie kwanza raia inasemaje. Na everywhere mi nimeenda na Sifuna, wejua hajawahi mobilize crowd. Ini crowd inakujanga ugani kali. Acha kuna kitu kama hiyo. In every meeting, Bro, kwa kila meeting nakwambia ukweli, ati tumeenda kama in fact tukiwa Kitale, raia ilikuwa na block barabara inamlazimisha Jackie brother, hebu tubongeshe. Sasa ni si wendo na kupatia urezo neneje utaki kubongo na pita mbio mbaya. Hebu tuambie. Tumesikia hauna kichele ya campaign. Si kwanza uokote kwanza hizi mambao mbao hapa masoso, chweza. Anaokota unaona anapatia na gunia hapo hivyo ina seti mambao mbao. Raia ndo inamfundia campaign. Nimeicheki, nimewitness bro, mbona nikudanganyana nimetembea hizo rally zote. Unaona? So I know for a fact akona euphoria. Yani ni leadership inamcall. Naambia Kisifuna, ni wewe tu ndo tumeanoint. Na wewe tu ndo ulikuwa na belief ya baba na uko na firebrand ya baba. Na cheki, sisi tumesema ni wewe. Wewe ni Sifuna, pia sisi ni Sifuna. Hivyo ndio ground imetii. What if sasa Gachagua mwe anasimama? Haiwezekani obasi. Sema huyu hata vile anaongeanga ni kama lazima aongee presidential cause ni kingpin wa Central. He wants to he's eyeing for that seat also. The beauty about him ni anajua yani kingpin wa Central. So lazima elevate, apatie people self belief first. But in real world tunajua haizi vai cause ashapigwa suspension na koti. Same thing ili happen ya Mike Sonko, so he won't vai. But wanasema before ifike mwezi wa 8 kesi yake inaweza kuwa imedecidiwa either way. Anaweza mwezi wa 8, si tuko mwezi wa 8? No, I mean before ifike hiyo election. Well and good. Hata wanaweza taka pia run. Ndio pia aonyeshe na ground. Imeamua tu ni Sifuna. Unaona? Kweli. Because me na believe yani it's time for change. People wanataka to change. And they are ready to test change. True. Hizi za kupangiwa kazi, hapana. Hiyo itasumbua sana. Kweli. Mbona unapenda vita sana? Vita kiaje? Kenya, the last people have beef ilikuwa kina nani? Kina Octopizzo na Khaligraph Jones. Wewe ndio umekuja tena kufufua hiyo maneno. Kiaje tena mtu wangu? Siku time nilipigana na jamaa, kasikia umenyolewa, wameenda na dread moja. Achana na Mbogi. Hii story ya juzi hii tena sijui huyu jamaa anaitwa nani? Anaitwa nani huyu boys mwenye ameimba hii sijui Kitemeo ama ndio nini? Ngoma fulani hapo. Kapitani na Mr. Vicky. Mbona unapenda vita? So, mimi naweza sema hivi kwanza. Achana kwanza na Mbogi Genje, mimi naitanga Mbogi Dero, nafaa kupigwa madero hapa. Wache mchezo. But ukiangalia issue yangu na Mbogi Genje sana ilikuwa ni militant. Kwa sababu militant ni undercover police, ni NIS. Ni NIS wa Sudan. Lakini sasa unajua mimi nikiambia raia na hawe paroti wewe. Ati ni NIS wa Sudan? Manzi. Aje sasa. Ni undercover police. Undercover. Na Kenya inajua? Mimi najua. Is it legal? Source of information. Is it legal? Si hata huku Kenya kuna ma NIS. Ma NIS unaweza. Najua ma NIS asema azin wewe unaweza tumwa na wewe useme wewe ni karao utumwe kama Tanzania. Tanzania unafaa kujua wewe ni NIS. Si. Wafai kujua? Okay, hawajui but mimi najua. Mimi sauti ya Warasta. Role yangu ni kuprotect interests za Warasta. Na role yangu pia ni kuangalia palipo na Warasta pasiharibike neno. Kisa mtu kama militant anakuseshima jana kama anashika dread ya Mrasta. So lazima ningejua kwanza yeye ni undercover. Hapo ndo beef ilianzia. Hapo ndo but yani kama alikuwa ameziadmire. Ukiangalia Master Vicky na Kapitani. Ani mavijana wenye wamebeef juzi juu ya Kitemeo. Bag ni ya nini? Alele mtoto. But sasa mimi ilikuwa nani? Nilikuwa najiuliza ngoma number 1 street song. So mika sauti wa Rasta. Wacha nichukue tu initiative ni wapigeni waweke kwa meza. Tusikie
kama wanaweza kubali hiyo beef iishe, juu unajua sasa hii wanaiongelea ni mziki, tunaona mziki number one haiko number one. Unajua utafeel poa. So nikatake initiative, nikapigia Kapitani, nikapigia Master VK, na after nimewapigia tukaongea kwa tenje, na nikamwambia cheki ni aje, mi bosi wangu bado anataka kupatana na nyinyi juu bosi wangu anapenda doba yenyu. Na nikamwambia bosi Babu Owino. Na Babu Owino akawaita pamoja, tukapatana, ilikuwa juzi, I think Monday, picha na tukakaa chini. Na meeting ilianza, ilikuwa na tension, but eventually Babu alikuwa na jawabu, alikuwa na sababu ya kuita pale. Babu kwa sababu. Na hiyo beef imeisha thanks to kumekumbakana handshake. Unajua, so siwezi sema ati mi napenda vita na wasee, ni vita tu ndio wasee upenda kutafutana na mimi. Sasa mimi na calling yangu ya kama sauti ya Rasta, ni vile tunatry kui-mediate in a very civilized man. Really? True. That's much of you. Yeah, man. Wow. Babu ni msichana kaje. Unajua Babu amekuwa na maskandal pia yeye. Okay, naelewa as a human being, nobody is perfect. But wewe umekuwa na yeye in person. You know, many people huwa tunatamani sana ukuwe na msee akona that influence, Kuna vinye msee feel different, kuna opportunities msee anapata different. Kuna una-meet watu tofauti. How is it being around Babu? Babu ni, mimi naweza kushow one of the best leaders mimi nishaipatana naye ni Babu Owino. Umse ana understand tu needs za raia, needs za my youth man. Na mimi naona tu yani next year yeye ndio gavana wangu. Yani yeye ndio gavana wa Kanairo. My youth washamkubali. Amekuwa kama ni zima protest, amendangana represent wase. Kama ni bills mbazi na introduce kwa government, anaziongelea. He was voted as the best MP recently as number one. And he has been doing that consistently. Yeye ndio chukwanga tu hizo number one. So even hata yeye governor anataka kuwe number one. Ukienda Embakasi East, mabaro ni safi. Mayouth man yani huko, raia wa hiyo mtaa wana enjoy. So Babu mimi namrespect sana, is a very wise leader. Anajali, anaweza kupigia hata saa 7 usiku. Akuulize jo Paroti Grau inasemaje? Wanisa wanasemaje? Hiyo ndio kitu mimi na rank ya Babu. Sioni leader anaweza kupigia masaka hiyo na mnaongea. Ama akiona issue anataka kujua ni nini inaendelea. So masalunje kwa wingi Babu Owino, our next incoming governor. Ningependa kujua role yako kwa hiyo unaitwa Linda Mwananchi. Yeah. Role yako ni gani? Unaenda kama msanii ama wewe pia unasimama ama wewe ni mwanachama? Mimi role yangu under Linda Mwananchi ni na represent the youth league. Na as hapo kwa youth league mimi ni head of creative. Creative, so utapata na focus sana kukumbusha leaders lazima wa closely na wasanii. Lazima wasanii wako on the table. Na focus sana kuonyesha cheki, lazima mkuwe na image pia lazima ikuwe na represent nini vile ma youth man wanajiona. So role yangu sana ni hiyo, head of creative, na so far so good, naweza sema vitu zimewakfiti. Role yangu mazeni kuonyesha pia rada za mtandao, kunaendaje huku inafaa kuwe na personality, inafaa kuwe na aura. So hizo ndio zangu pale hivyo Linda Mwananchi. Really. Yeah, na so far so good. Tumeona feedback imekuwa poa sana kutoka kwa Kenya. Kuna dem fulani anaitwa, wacha nisimuite dem, sahi tumegrow, tulisoma na yeye lakini sahi wacha nimuite, sahi ni lawyer. Lea. Tanji Lea. Sijui kama umemeet, anaendanga, he's also in youth league ya Linda Mwananchi. Yeah. Na anaendanga hizo rallies. Umemeet huyo dem?
ni wa huku Anaitwa? Nyeri, anaitwa Tanjilea. Probably nimepata naye. Kuna madimu wengi tunawakna hapo Linda Mwananchi, tuko na Jensi Badi, tuko na Abizuena, tuko na Frida Onduso, tuko na Sophie Njeia, yani wasupa. Unajua ani mayela mabadis inza ukiangalia upande ya tuta mjo wako na maongongo jua kazi yao ni kuroroa tu pale mtandao na hawana facts. So mi yani na appreciate sana team ya Linda Mwananchi, mabadis, the women's league, the youth league. Yani people are woke, people have viable solutions to the youth. Na very soon vision yetu itakam ku actualize 2027 when Sifuna is in State House, you know, and God anajua inakam. Too quick kwanza. What do you say about ile ni wedding ama ilikuwa kwa show ya Charlene Ruto? Mi naweza sema first of all congratulations to her. I mean love is a beautiful thing. Yeah. Na amepata msee wake and I wish her well. Apate family, you know, but I also need to remind them that they don't have to use so much opulence and the expenses of the Kenyan people, if at all they used opulence, cause sifurahi nikiona watu wamekupigia kura wanaekwa nje ya fence alafu mabosi ndo anakuja pale hivyo na machopa. Mimi nakumbuka hata mtaani mazee chachi ilikuwa inawachilia mnadishi. Unaelewa? So unakaziaje maraia kuja kuwitness occasion kaa hiyo? Love is a beautiful thing na nakwambia mimi na wish well. But also never forget you are there because of the people. Hado wamekuweka pale. So mkianza kuwa kazia mambo afrai wanakungoja tu pale 2027. Lazima tulikuwa nasema ati according to hizo NIS intelligence nini because ni president bro. And because we are going to elections you never know who is in the crowd. Jaba hiyo ni jaba. Cause security, that's why we need security. So wangefanya security check zao nini watu wangeingia. Kwani siku zenye tunafanyanga holiday hapa hivi Nyayo si watu wanakujanga. Sijui Moi Day, sijui Kenyatta Day, si watu wanaenda Jamhuri Day, whatever. Lakini sasa ni aje wedding watu wezi attend ati juu ya security. Waona kazi ya watu mchele. Watia watu pilau, kule pilau wasikie poa bana. Alhamdulillah inshallah. Kweli Lakini sina mbamba. Mimi sina mbamba tupendane. Ulianza vizuri, ulianza kwanza umeosha mkono vizuri. Congratulations. Unakuja unachoma. Yeah man. Anyway. Una plan nini sasa? Kuna muziki, kuna politics, kuna hiyo mvurutano. Unajua kuna mabeshte wenye wako two term. Yeah. Plan life kuna imechange kidogo. Hiyo kujitoa useme sasa mimi ni one term. Kuna venye affect music ama any endorsement deals ama friendship. So naweza sema plan yangu in future ni mziki Mr. Stop. Like mziki yangu mimi najua naiaminia. Najua pale nataka inipeleke. Also siwezi stop kuongelea about the evil things that are happening in the society. So ata politics nitabongea hizi drama zingine wejua hizo ndio zio nitafuta tu. Mimi nakuanga tu mse polite. Unapata tu mse yako pale hivyo mnetiana kama nasema jo mambo kuhusu sauti ya rasta. Unaona kama nachokoza paroti. Lazima una deal naye vile inafaa. Really? Unaona? So pia hiyo. Hii sauti ya rasta ni chama ama ni nini? Sauti ya rasta ni calling. Yani unajua kwa rasta wote mimi ndio the chosen one. Ukipay attention. Hiyo Bible yenye unaiongelea. Unajua God alitumia 7 days ku create dunia, si ndio?
lakini on the 8th day akienda kurest akasema acha ni create Vunulu. Unaona, acha ni create tu Paroti. Too much wisdom. So that's why yani hiyo sauti ya Rasta na exist. Kwa sababu mimi na ile vitu zina affect wa Rasta na believe na wa Rasta na napenda yani wa Rasta fao siku zote. Kweli. Nice one. Yeah man. Bro, mimi nashukuru sana. Sitaki nichukue time yako Mobe, umeniambia nimesikia mnaenda mahali kukula nyama, sitaki ipoe. Bana zetu unajua. Lakini Rasta wakulangi nyama. Unajua, sasa hizo ndio vitu mimi niko hapa hivi kueducate wase. That our forefathers walisema tusikule nyama, but pia wakasema wait a minute, it is not so bad. It is not so bad. It is bad but not so bad. In fact, let us embrace it. So kazi yangu ni kueducate wase, check ni aje. Hii nyama manze si mbaya hivyo after all. Kwanza kiasi usikie vile nase. But still haitafanya ati uache beliefs za urasta. Unaona, so ni hiyo tu yani kuangalia things na future yake. Kweli. Shukran sana. Before we part, bongesha mayuta hapo hivyo. Yeah man. Musically, okay, politically, leadership wise. So mimi naweza sema hivi tu ama mayutman wetu, first of all mimi nasema kwanza jitume ama utakuwa mtumwa. Usikubali kutumwa. We aminia kitu yenye unadu, God anakonga nacha, the rest unamwachia, anakuelevate to a certain position. So never lose hope, consistency is key, and always believe in God. God ndio akona answers za kila kitu za hii dunia. The other thing, msi lose hope na our country, because our country najua iko in shambles. But it will get better if we believe that it's gonna get better. Tuliona during Gen Z movement tulikata the finance bill. Nah, they listened. So the more we talk about the ills of the society, the more they're gonna change their behavior. And mika sauti wa Rasta bana jona wapenda beti. Yani na mimi usemanga tu kitu moja, itasumbua sana jo. Tusiposumbua nani atasumbua? Ati nakula moto, nakula nikandimu, nachoma shule na nachoma hadi walimu. Picha za majegi ndio muhimu. Tawaki ni cheki wao usundanga masimu. Natesa kwetu, natesa kwenyu. We ni sepetu kutoka Meru. Itasumbua sana jo. Kweli. That's Vunulu. Paroti, Papagalo. Yeah. Sauti ya Warasta au namna gani? Kabisa. It's been amazing manze. Thank you so much for coming through. Asante. I appreciate sana. Yeah man. Bila tu uliniambia tu time ya God ndio wanga best. True. Yani time ya God ndio wanga best. Mungu mbele siku. Na imefika. Mimi usemaga Maulana ndio mpaji. True. Take things easy, unacha ina flow. Au namna gani? 100% mtu wangu. Sasa. Big up to Nelivon Africa Limited for sponsoring this show all through. For those who want to register your businesses, renew your licenses, you can consult Nelivon Africa Consulting Company that does all those services. Au namna gani? Thank you so much and have a blessed evening. We out. Asante sana, masalunje kwa wingi. Masalunje. Hello. Wow. Ai mema hello. Abuga zako wapi?